Yeah man, Mr. Duba de Saliman, les quartiers Mkakuja. Sans oublier maman Kamaria. Sans oublier Mr. Mweza. Sans oublier Mr. Owen. Yeah man, dédicace. Mingamu Hanzo Nyeshi nawe Wendo mwema tena nafahawe Mini Hwanzao, Hwanzao Tike hule nami, enami Ujo nisimu wa Meroho tena ile mbelea Ngamweshe leo Follow my channel. Tangalea Manzani, Tangalea Manzani, Tangalea.